Gavana wa kaunti ya Meru Taweka Wiramwangaza na Arutite Mokana omurito kile Maria Makotho Kangi na nkinyagia kuyanda abashi ya shibitari sia mwingire batere gutethereria mwingi Kawira ariuga na kinyiritwe ni riboti ati kuri na mo Makotho Kangi ya ndawa ino na ni baria augituro kagwatikana akayukirwe tagari ya reritori ya kiwadho. Ndina mandu ya tano mbegirete kipaumbele. Woi, barabara, nandi gashe mbibi yere tukura. Woi nandi, na barabara. Da shoka ndaya kira kilimo, ndaya kira kidhomo, na ndaya kira militari. Kwa nasifini. Ndaya nkiri inga adimu kipa angana kia buo o dispensary, na rati militari ili kero wandi na injenti wa kuhile randao ike ya na ikidira. Naroyo ngore tenda washia 77 million. 77 million. Na inkwalika shinyo bonde all elected members. Beye kenda mtu adi atana na dawashia wa diekie. Utaratibu wa mbele ira urawa marori yakarekerwa. Yageta yeti nokaja. Kuti kumelele yote nuni kwa yote nuni kuti abari. Pambe ira ndao ikeya, ndao ya marori ya na, pambe ira saiti ya marori ya kumi. Pambe ira au, pambe ira ndi, kwa ndao kirori kita kiti nukaya, ndao ira nuka tara. Pambe ira ari siyata kwa bita ya ndao ira nuka. Akuna, shide ya, tuye tinukia tutare, tushoke tuye kira ngari, ne siyata mabilitani, mocha kwa mocha. Kwa hivyo, loyo rokele, mimi pamoja na all elected MCAs tukayete la magari ya uya kia kwa mtu waka mayasia hospitali sewa andieke mireko unaandamana na dawa za hospitali za kwako unapeleka, unapeleka, unapeleka leto manina hiko orela eno ntua ndeshi leta waje milio ni maana ere milio ni maana adhatu na weta nindale tenda hawa weta kaure, weta kaure, weta kaure, weta kaure kato watura amo Totora amoro hii. Ichie yeusha 77 tomorrow. Kinyaka zeni tukoizano. Ituri ya uto sambase masivitari. Hii itakua dawa. Tuwe kuwata kamulimo kakolera. Dhirikari ekune ya yire aruiro sana. Ira umbo tutevia. Tromba kuthira tuena ndawa. Na kinyan madaktari ba deployed. Kichibitari yetu ire reara Mituntu Health Center. Na kinyayo tu ina mahitaji yayo ndina tumantutura okumenya gavana imbaririti ututethia kenja ina kigibui kana kitibui na bila your excellency ngoroba ke kenja e market ne twawe market ye ngoroba non to ka space keto ikanini antu betu batikwanira being na bio your excellency thoko era ni kwenda drainage ya winda kuretere no kumenya itu chabularu ikuo